Mi nitaanza na ati Kingpin ya Waluya. Kingpin ya Waluya ni Raila Odinga. Mi sioni mtu mwingine. Hiyo ndio kitu yenye iko. Kingpin ni Raila Odinga ya Waluya. Hakuna mtu mwingine. Mimi nikueleza ati Kingpin ya Waluya ni nani, mimi najua Raila Odinga ama Musale ama nani? Apala ama Wycliffe Oparanya. Mudavadi hata mnyajui kuvaa. Atakwaje Kingpin? Kingpin tuna mwenye anajua kuvaa. Forensa mtu kama Raila Odinga. Ni Kingpin mwenye anaonekana. Ukituambia ati Musale ya Mudavadi ni Kingpin. Wapi? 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 Kama baka MCA, MCA yake nyumbani. MCA yake nyumbani. Ni ODM. Na unatuambia ati Kingpin ya Waluya ni inaweza kuwa Mudavadi. Mnyamba wako na ofisi mudhurwa. Mudavadi baada ya kuchini. Bwana Ruto, Ruto president ya Kamago na Chebochepa. Ulituambia vizuri tukupe siku 100. Na saa hii inaelekea siku 100 na mimi kitu umenifanyia kubwa ni kuna deni yako ya 500 yalonipea. Nitakumbuka nao nilikula deni ya president na sita silipi. Hata mimi nitaandika mahali mimi kama mwanzo niko na deni ya president 500 na silipi. Nasilipi. Nimesanga sana leo, nilikuwa Moranga leo lakini. Nikadhani huko Moranga unga ni 30 bob. Nikapata baka huku kumbe. Ni 210. Ruto waje kudanganya wa Kenya. Lakini Raila angekuwa president saa hii, unga ingekuwa 6 bob. Iyo ni angeingia. Unapata ngiri 6. Na unga ni 6 bob unanunua. Hizi vitu ni mingi nani? Niangusha nini? Oh, naongea wana hao. Naongea wapi? Sababu Raila atachukua nafasi ya Gashagwa. Oh, na Gashagwa. Kutusi Raila. Hiyo tunakuonya. Uchunge huyu Raila. Uchunge. Unaweza kuwa nje. Unaweza kuwa nje. Na hiyo unaona mwenye mguu ya Ruto inafura. Gashagwa anaweza kutusi Raila. Gashagwa anaweza kutusi Raila. Na kama wewe ni mwanaume, nimekuona leo, tusi Raila uone. Wewe hata mapua yako ndio itafura, hata sio miguu. Na hiyo nakwambia free. Kutusi Raila. Gashagwa. Mwenye anavaa kama chief. Hata mimi nimevaa vizuri kusiko kuliko Gashagwa. Hata nimevaa kana nimevaa vizuri kuliko Gashagwa. Kuna watu wili tutaenda maandamano. Na hii maandamano mimi ndio nitaweka. Musale Mudavadi atafute fundi. Amsone nguo. Gashagwa atafute fundi ama tuweke maandamano. Kama wewe utafuta fundi tutaweka maandamano. Mtu anavaa nguo kubwa. Naongea wanawa. But then lakini Mudavadi anasikia kidogo. Sikizi naona anavaza ya kijana yake inamshikashika. Lakini Gashagwa, kama unataka tukuheshimu, heshimu Raila, muheshimu nguo yenye unavaa. Na hiyo tunakuambia free. Na ukituzi Raila tena, nimpia Ruto happy birthday wewe Omosh. Mimi ni yeye Ruto. Namuombe mguu yake ifure leo niambia. Mimi sitaki Ruto mazuri. Kwanza mimi nakuombea mbaya sana. Mimi sitaki Ruto. Jua libia Raila. Na Raila bado anasimama 2027. Hiyo ni ukweli yenye. Raila anasimama 2027. Hata kama ataanguka bado 20. Hiyo nyingine. Bado asimame tu, bado tuko na yeye. Bado 2032 bado asimame tu, bado tuko na yeye. Sisi bora tu Raila asimame. Araundi Raila ndiye ataiba. Tumuongea na yeye. Hata rudi akilia Raundi. Raundi. Baba baka ingia state house. Na ataingia. Ama nuno kanga uraji. Si ataingia? Ataingia. Lakini hiyo ni kama ndoto na.
Waja waja tuweke tu lakini. Sawa sawa. Tuna lakini kuambia Ruto kwa Raila kuwa president, tunamwambia hata mimi namwambia kila siku lakini kitu Raila alifanyia Mungu ndio mimi sijui Raila alikosea Mungu. Sijui kitu Raila alikosea Mungu. Sijui Odinga ndiye amekaa kwa geti ya polisi na geti ya Mungu na bunduki, sijui. Sijui Raila alifanyia Mungu nini? Sijui. Kama ni maombi, tumeomba. Kama ni waganga, tumeenda. Mungu, tufanye nini Raila kuwa president? Tufanye nini Raila kuwa president? Tumefanya kila kitu. Ni kitu moja tu ndio tujafanya. Kitu moja ndio tujafanya. Kufika binguni. Ndio tujue ama juu ndio kuna sida. Baada maombi tumeomba. Hakuna kitu tujafanya Raila. Hata siku hizi Ruto anapumzika juu. Raila akisema maandamano tunaenda maandamano. Kabisa. Sasa hata kama ni Odinga ni yako kwa geti ya Mungu na bunduki, tafadhali Mungu, toa Odinga hapo Raila kwa president. Juu mimi hata Raila bado nitapigia tu kura. Siwezi mpigia mtu mwingine. Raila tu nitampigia kura. Hata 2027 asimame anguke juu nimejua ataanguka. Bado 2032. Bado tunapiga tu kura. Juu tumezoea. Tuende ansik. Unaenda na nani? Na Ruto. Ruto tunamwombea kufa, wewe bado unamwombea. Wewe bado unamtuenda. Tuende ansik naye. Nimemaliza. Ama niongee 1 hour. Aniombe. Mimi niombe Ruto birthday. Kwa mtu wa Kinyasa ongee kwa bunge. Tuheshimu bunge.